ATG, plundering hell and setting the captives free. Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu. Ni matumaini yangu ya kwamba ujumbe huu utakuwa baraka katika maisha yako. Majina yangu ni Reverend Alex, ninahudumu chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Francis Musili wa ATG Deliverance Ministry, na ni matumaini yangu utaenda kubarikiwa na utaenda kusaidika, na pale mwisho tutakwenda kuomba pamoja nawe, na Bwana akubariki sana unapotazama ujumbe huu. You are watching Deliverance Hour. Nyota yako ya kupaulu, nyota yako ya kutawala, nyota yako ya kuwa mtu wa heshima haipatikani, lakini kuanzia leo ninaenda kukupungua na hiyo kifuniko iliyo juu yako naiondoa katika jina la Yesu. You are watching Deliverance Hour. First Chronicles chapter 4 verses 9. And Jabez was more honorable than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, because I bear him with sorrow. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that God wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. Jambezi alikuwa ni mtoto wa Yakobo, wa Yuda, na Yuda alikuwa ni mwana wa Yakobo. Yuda inamaanisha sifa. Huyu alikuwa ni mtoto mmoja katika watoto 12 wa Yakobo, na maandiko inasema ya kwamba wakati mke wa Yuda alipozaa mtoto huyu anaitwa Jabezi, Jabez was honorable above his enemies. Lakini maandiko inasema ya kwamba kwa njia isiyoeleweka Jabezi alipewa jina ya huzuni. Na kuna watu ambapo katika maisha yao hawana sababu ya kuwa na huzuni, lakini unapata kwamba maisha yao imejaa huzuni. Lakini unapata kwamba licha ya kuwa wanapanga mipango yao vizuri, na licha ya kuwa wako na kila njia zote za kuweza kufanikiwa na kukaa maisha isiyo na huzuni, lakini maisha yao ni ya huzuni na ni ya uchungu. Sasa Yabesi alikuwa mtu mwenye kuheshimika kuliko ndugu zake, lakini alikuwa anaishi katika hali ya huzuni. Alikuwa anaishi maisha ya kuhuzunika. Basi Mungu akamfunulia na kumwelezea tatizo lake au chanzo cha tatizo lake. Maana mstari unaofuatia maandiko yanasema ya kwamba baada ya mama yake kumuita jina hiyo na kusema ya kwamba kwa kuwa nilimzaa kwa huzuni, maandiko yanasema ya kwamba basi Yabesi akamulilia Mungu. Neno la Kiswahili linasema alimulilia Mungu. Na alipomulilia Mungu, maandiko yanasema kwamba akaomba Mungu, akamwambia kwamba jambo la kwanza, ulimbariki kweli kweli. Unimbariki kweli kweli, na jambo la pili, upanue mipaka yangu. Maana alijua kwamba kama ako na roho ya kumbarikiwa, ni lazima mipaka yake kwanza iweze kupanuliwa. Maana kuna watu ambapo wako na ndoto ya kufanikiwa katika mambo, lakini jambo la kwanza, watu wanaokutana na wao na watu ambao wanaungana na wao wako na limitation nyingi sana, huwezi kufaulu. Sasa wakati ambapo Mungu anakubariki, kitu cha kwanza ni lazima akuunganishe na watu ambao wako na spirit ama roho ya kubarikiwa. Maana kulingana watu ambao unatembea na wao, kulingana wale watu ambao wanaishi pamoja na wewe, na wale watu ambao yale mawaida wanaokupatia huwa inachangia sana kama utafaulu au hautafaulu. Maandiko yanasema kwamba as iron sharpeneth iron, so man sharpeneth the countenance of his friend. Praise the name of God. So there are people that come into your life,
Lakini wanapoingia maishani mwako hawawezi wakakusaidia. Na Saul Jabez akaomba Mungu akamwambia kwamba nipanulie mipaka yangu. Kwa hivyo ina maana kwamba katika maombi na maono ya wambezi, ina maana kwamba aliamini Mungu amuunganishe na watu walio na spirit ya kubarikiwa. Praise the name of God. And the other thing is, Mungu ambarikie mahali atakanyaga. Maana kuna inchi zingine ambazo unaweza, kuna sehemu zingine ambazo unaweza kuingia ukapata kwamba ndio shimo ya kuingia, ya kuangukia. Na unapata kwamba pindi unapoingia katika hiyo sehemu ni kama kuna mtego ambao umekutega ili usiweze kufaulu. Sasa kuna mahali ambapo, wakati ambapo mkono wa Bwana haujaenda pamoja nawe na Mungu atakufunulia, unaweza ukaingia ukapata kwamba unaishi katika territory ambao huwezi kufanikiwa. Lakini sasa Yambezi akasema kwamba ewe Bwana unisikie na unipanulie mipaka yangu. Bwana azwezana. Na baada ya kunipanulia mipaka yangu, basi maandiko yanasema kwamba akasema kwamba na mkono wako uwe juu yangu na hili unilinde na kuniepusha na uovu. Sasa unaona kwamba kuna watu ambapo wakuna roho ya kumbarikiwa, lakini pia nao wakitumbukia ama kuingia mahali ambapo pamejaa mashetani na watu wakukuroga na kukunyamazisha, unapata kwamba huko lakini hauko. It is like wewe unatembea kivuli chako. Bwana azwezane. Bwana, unapata kwamba yani pande hii una maadui, pande hii una maadui, na kila upande wa maisha yako unapata kwamba hauwezi ukapata kupanuka. Bwana, pande zote umezungukwa na maadui kama nyuki. Lakini maandiko yanasema kwamba Tabesi akaomba Mungu na akamwambia Bwana, ukinipanulia mipaka yangu. Baada ya kuanza kubarikiwa, ni lazima Bwana akulinde na wale ambao wanataka kumeza mali yako, wale wanataka kumeza baraka zako. Bwana azwe sana. So Jambezi akajua kwamba asipopanuliwa mipaka, ile roho iliyofanya aweze kukaa katika hali ya huzuni, licha ya kuwa ni mtu aliyobarikiwa, licha ya kuwa ni mtu wa kuheshimika, alikuwa amekaa maisha ya huzuni. Maana unaweza kuwa na baraka, lakini zile baraka ukiwa nazo, Bwana asipokulinda, maandiko yanasema kwamba Bwana asipokulinda, anaojenga mboma anajenga, anafanya kazi ya bure. Bwana azwezana. So unaweza ukajenga boma zuri, unaweza ukakuwa na watoto wazuri, lakini Bwana asipolinda watoto wako, utafanya kazi ya bure. Maana wale watu wanakutana na wao, yale mawazo wanawaza. Kwanza kwa sasa hivi tunaongea hivi, kunaona kwamba katika internet kumejaa kila haina ya wisdom. Bwana azwezana. Na kumejaa kila kitu. Wewe sasa unanunulia mtoto simu, kumbe simu hiyo, Mungu asipolinda mtoto wako, shetani anaweza itumia hiyo simu ikue shimo ya kuangukia mtoto yako. Bwana azwezana. So unapata kwamba Jambezi akaambia Mungu, akamwambia kwamba na wakati ambapo unanipanulia mipaka, mkono wako uwe juu yangu na uniepushe na uovu. Praise the name of God. Mtu ambao anjalindwa na Mungu, a man that is not protected of God is like a bird whose wings has been broken, because it cannot fly, it is limited. Wakati ambapo Mungu hajakulinda, unakaa kama ndege aliyopunjwa mabawa yake. Kwa maana hawezi kuruka. Ako na nguvu, ako na desire, ako na maplani zote, lakini hawezi akapaa na kwenda juu. Na kuna watu wengi leo hii, shetani amepunja mabawa yako ya kuweza kuruka, lakini leo hii, may God repair all your broken wings in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. So Jabezi akaambia Mungu, akamwambia Bwana, Bwana utakapo nisaidia, basi pia ninaomba unilinde. Maana kuna watu ambao wanataka kukukalisha katika hali ya captivity, in bondage. Kuna watu wengi ambao leo hii unasikia mtu anakuambia kwamba nilikuwa na pesa. Yani maisha yake ni ya kuongea kuhusu siku zilizopita.
aone kitu kizuri kitakaye kuja siku za usoni, na hata sasa anaposimama unapata kwamba yeye amenjaa historia yake vile alivyoishi. Lakini nataka Mungu akusaidie kama jambezi. Maana jambezi kitu cha kwanza unjua kwamba alikuwa na potential yake, but he is limited. Hali fulani imemkalisha katika hali ya utumwa. Lakini akawa na ombi hili. Akasema, hewe Bwana, ninaomba na maombi yangu ni leo, ninakuombea ya kwamba kila chochote ambacho shetani ameshikilia na amefanya ile potential yako isionekane, ya kwamba leo Mungu atakufungua. Na unapata ya kwamba maisha yako ni ya kuzungumza your old good days. Lakini nataka leo hii ni kuombe ya kwamba Bwana atarekebisha kilichoharibiwa, na kuanzia siku ya leo Bwana akusaidie kama vile alivyomsaidia jambezi. Na nataka leo hii niongee na kila roho iliyojaa uchungu kwa sababu ya mambo yaliyofanyika ambayo amefanya maisha yako kutokuwa na amani. Nataka nizungumze na maisha yako na nikuambia kwamba God can repair your broken heart. Praise the name of God. God can restore your life. Wakati ambapo maisha yako yamebadilika, na unapata kwamba badala ya kuwa wewe ni mtu wa kuheshimika, maisha yako ni ya aibu siku baada ya siku. Wakati ambapo Mungu alikuumba upate kufaulu, unapata kwamba kuna roho nyingine ambayo imekurudisha chini. Licha ya kuwa uko na nguvu zote, licha ya kuwa uko na mbinu zote na uwezo, unapata kwamba uwezo wako umekaliwa. Bwana afungue uwezo wako uliokaliwa. Na chochote ambacho shetani amekalia, leo hii kitaenda kuondoka, kitaenda kuachiliwa. Na mimi nasema ya kwamba yule Mungu aliyokumbuka Yambezi katika siku zile, ninasema ya kwamba Biblia inasema kwamba he is the same yesterday, today and forever. He can still deliver you, he can still bless your life, he can still enlarge your territory. Praise the name of God. Ako na uwezo wa kuweza kukomboa maisha yako na hatima yako kuenda kulingana na vile Mungu alivyokuumba. Because what happens, unaweza ukapata kwamba your life has been diverted. Bwana zozana. Diversion ni kugeuza njia yako, ni kugeuza direction yako. Bwana zozana. Ukapata kwamba katika maisha yako wewe ulikuwa uende hivi, na wewe unageuzwa unaenda hivi. Yani there is an evil diversion. Bwana zozana. Na katika maisha ya kiroho kuna mtu ambao anaweza akandaibatiwa maisha, na ukapata kwamba licha ya kuwa wewe ni mtu ambao umebarikiwa na uko na sababu zote za kufurahia maisha, au uwezi ukafurahia maisha, na maisha yako inajaa huzuni kama maisha ya Jabezi. Na mimi nataka nikutangazia mchana wa leo ya kwamba mahali popote ambapo maisha yako imekuwa diverted na nguvu za giza, ya kwamba leo kuna Mungu ambaye atafanya kitu, na kuanzia siku ya leo maisha yako haitakuwa diverted tena. Watoto wako unawalea vizuri, lakini wanafika mahali wakiwa wanakuheshimu, but because of an evil diversion unapata kwamba watoto hawa hawawezi wakakusikia because of an evil diversion. But my prayer this morning or this afternoon is that God may remember you and bless your life, na change maisha yako, na kupatia the right direction. Praise the name of God. May God redirect your life. Praise the name of God. So unapata kwamba jamaa huyu, there is an evil diversion, yani heshima zake zimekaliwa na mtu mwingine. He is above his brethren, but he is living under his brethren. What is that? That is an evil diversion. Na nina kuombea leo katika jina la Yesu Kristo. Whatever has diverted your life, has to let it go. Na kuanzia leo, God redirect the life of everyone that is listening to this message in the name of Jesus. So this man is living under his brethren. He is honorable, but he is honors. Chochote ambacho kinapaa kuleta heshima kwake akionekana, hakuna kitu kinaendelea
katika maisha ya jamaa huyu, maisha yake is diverted. A wakati ambapo maisha yako inakuwa diverted, kitu ya kwanza uta making decision mbaya. Na utapata kwamba chochote utaanzisha hakuna kufanikiwa. Maana kuna evil diversion. You are not originally, you are not made to do that and to live in a certain place. Panaswezana. But you are living there. Now ndio na kwamba kuna watu ambapo huwa wanaelekezwa mahali watakutana na waizi tu. Waizi tu, waizi tu, kipata pesa. Waizi. Ya unapata kwamba katika maisha yako unaelekezwa because you have been diverted and you are not meant to live in that place. Unaishi maisha ya kunyang'anya. Panaswezana. Bwana apewasiwa sana. So unapata kwamba because you are living a wrong place, lazima upate wrong results. Kwa maana biashara yako umeweka in the wrong place. Na unapata kwamba hiyo biashara hakuna kufanikiwa. Maana kuna evil diversion. May God guide you from today. Na kuanzia leo, chochote ambacho kimekushikilia na kikandaibati maisha yako, may God help you and redirect your destiny in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. So, ukiangalia maisha ya jambezi, ni mtu ambao anaishi maisha ya chini ya kiwango chake. You are living under the cutting mark. Bwana asifiwe sana. I'm below the cutting mark. Maisha yako, wewe unakaanga chini tu chini tu chini. Ninakuombea utakapomaliza baada ya mchana wa leo, ya kwamba kila chochote ambacho kimekushikilia kitakuachilia. There is a champion and divine shaking. Bwana atakutingizia na atakapokutingizia kile ambacho kimekushikilia kitakuachilia, na kikikuachilia utaenda mahali ambapo unafaa kuwa. Praise the name of God. Praise the name of God. Kwa nini unasikianga unakutana na wanawake wanakuambia kwamba mimi pastor, mimi nakutananga na watu wale tu wameoleka ama wale wameoa? Yaani maisha yako approach, wale watu na ku approach, wanakuta wale watu ambao wameoa because you are in the wrong place. You have been diverted. Mimi nakuombea leo Mungu akukutanishe na watu wa aina yako. Ninasema ya kwamba Bwana akukutanishe na the right people. Because when you meet with the right people, you will get the right results. Bwana asifiwe sana. Na ndio ndio nakuomba kuna watu ambapo hawawezi kufanikiwa mpaka Mungu awahamishe. Ukiangalia maisha mtu kama Abraham, Mungu aliongea naye akamwambia lazima uhame hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi nakuombea leo Mungu akuhamishe. Mungu akuhamishe na akukutanishe with the right people. So unapata kwamba I pray that today God may speak something. Because I believe, mimi ninaamini katika moyo wangu, one word from God can change your life. Bwana asifiwe sana. Ninasema kwamba leo neno moja kutoka kwa Mungu inaweza ikabadilisha maisha yako. One word calmed the raging storms. Neno moja tu Mungu alizungumza akasema peace. Bwana asifiwe sana. Akasema amani na iwe. Wakati ambapo kulikuwa na mawimbi makubwa, leo hii labda katika maisha yako kuna mawimbi yaliyoinuka, but one word from God shall change your life in the name of Jesus Christ. Praise the name of God. Neno moja tu, one word. Bwana zazana. Na mimi nakuombea leo Bwana azungumze, because when God starts to address your problem, he will go straight to your problem. Attend to the root cause of your problem. Bwana asifiwe sana. Na akienda kwenye mizizi ya matatizo yako, hauwezi ukawa the same again. Maisha yako itabadilika. Na yule Mungu aliyomsikia yambezi, maandiko yanasema kwamba alipoomba, God granted him. Bwana asifiwe sana. His request. May God grant you the request of your heart. Whatever you've requested today, may the Lord help you in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Does not matter what you are going through, what or who is harassing you, where you come from or why. Unajua kuna watu ambapo
wanajiona kwa sababu wanapambana watu wenye nguvu. Biblia inasema kwamba hata mateka wa aliye hodari ataachiliwa. Haijalishi bila alivyo na nguvu. Anao kwa ras. Inasema ya kwamba one word from God shall change your life. Bwana asifiwe sana. Na pia haijalishi mahali umetoka. Maana mahali ambapo umetoka, Yesu alizaliwa Bethlehem. Na wakauliza, je, kunaweza tokea kitu mzuri? Lakini Biblia inasema kwamba hapo hapo alitoka mwokozi. Bwana asifiwe sana. So mahali ambapo umezaliwa, kwa maana Mungu anajua chanzo cha matatizo yako. Wakati ambapo atazungumza na mawimbi yanayoinuka juu ya maisha yako itabadilika. Praise the name of God. Inasema ya kwamba leo kuna mtu ambaye Bwana anamkumbuka na kuweza kumsaidia. Inasema ya kwamba leo kuna mtu atabadilika. Biblia inasema ya kwamba and God changed Saul and he became a different person. Bwana asifiwe. God can change you and make you a different person. Bwana asifiwe. Yaani Bwana anaweza akakubadilisha na akakufanya mtu tofauti na wale ambao walikujua zamani wakasema kwamba sio wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Na hapa Mungu ukiangalia maisha ya mtu kama ya mbezi, immediately he prayed, his life was changed. There was a turn around. Naombea wewe leo ya kwamba umekuja katika nyumba hii, hatima yako haitasalia mikononi mwa maadui zako. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako haitambaki mikononi mwa wale ambao wamekushikilia na kusema ya kwamba hautabadilika. Nasema ya kwamba wakati Bwana amesema maisha yako itabadilika, nani atasema hautabadilika? Praise the name of God. Hakuna yeyote atasema maisha yako ita change. Maisha yako ita change. Praise the name of God. So wakati ambapo aliomba baraka ine, hizi ndio baraka nataka niachilie maishani mwako leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, one, bless me indeed. Yani akasema nimbariki kweli kweli. Kubarikiwa ni uwezo wa kuvuta zile vitu unazihitaji na kukuja kwa wakati ufaao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu ambapo wako na mangari but they are not enjoying. Sasa baraka ina maana kwamba ni uwezo wa kuvutia kuleta vile vitu unahitaji kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa Mungu akikubariki ina maana kwamba unavutia vile vitu unavyovihitaji. Yaani na maana kwamba roho ya kung'ang'ana huwa inahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kung'ang'ana inahama. So hiyo roho lazima itatolewa ndani yako wakati ambapo Bwana anakubariki na anakuondolea roho ya kung'ang'ana. Sasa unaanza kupata zile vitu unazozihitaji kwa wakati wake. Maana roho ya baraka huwa inakupatia baraka, yani huwa inakuletea vile vitu unahitaji kwa wakati wake. Jambo la pili, akasema hivi, and enlarge my coast, na upanua mipaka yangu. Nimekuambia kwamba wakati Bwana anaanza kupanua mipaka yako, jambo la kwanza na kuunganisha na the right people, anakupeleka the right place. Maisha yako hautatumiwa tena wakati ambapo utapata kubarikiwa na wakati ambapo Bwana atapanua mipaka yako. Hautatumiwa. Na leo hii mimi nakuondolea roho ya kutumiwa. Iwe ni bosi yako anakutumia na kuondolea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Wakati wote Mungu atakubariki. Hata Mungu akikwambia nitakubariki, atakupatia watu wa kutumia na hata wewe usiwatumie vibaya. Bwana asifiwe sana. Wape haki yao. Kama ni mfanyikazi wako mpe haki yake. Bwana asifiwe sana. Lakini unapata kwamba kuna watu wako hapa lakini maisha yao ni ya kutumiwa. Wanatumiwa. Mtu anajitajirisha, akijitajirisha anakuacha. Mimi nakuombea leo Mungu akuondolee roho ya kutumiwa vibaya. Na shaba Bwana akuondolee roho ya kutumiwa vibaya. Bwana akipanua mipaka yako atakupatia watu
watakao kutumia vizuri. Sema Bwana Yesu, nipe watu watakao nitumia vizuri katika jina la Yesu Kristo. Wanawake tuko na wao ambao wanapata mwanaume hana chochote, hayuko na roho hata ya kifalume hata kidogo, hana baraka yoyote, lakini anakuja na kunyonya na anaishia. Roho ya kukunyonya na kuondolea, in the name of Jesus, na kuondolea roho ya kunyonywa. Ninasema ya kwamba kuanzia leo Bwana akipanua mipaka yako, hakuna mtu atakutumia vibaya. Ya tatu akasema ya kwamba, and that thine hand might be with me. Mungu akikuondolea roho ya kutumiwa vibaya, mkono wake ukue juu yako, na mkono wa Bwana ukiwa juu yako, atakudirect mahali popote utaingia, hautapata hasara. Kuna watu wamekuwa na biashara za hasara, anaweka inakula pesa yake, anaenda anafanya kazi tena, anakuja na invest tena, yani maisha yake ni hasara. Sasa kuanzia leo mkono wa Bwana ukue juu yako. Nasema mkono wa Bwana ukue juu yako, hata mahali ambapo utafanya kazi, mkono wa Bwana ukue juu yako. Na mkono wa Bwana ukiwa juu yako, hata katika sales zako hautapoteza. Nasema hautapoteza, utakuwa na favor na wateja wako, utakuwa na favor katika biashara, utakuwa na favor mahali pa kazi, utakuwa na favor, maana Bwana atakukumbuka. When the hand of the Lord is upon your life, your life must change. Praise the name of God. Akasema ya kwamba, and that thou wouldest keep me from evil. So mkono wa Bwana ukiwa juu yako, utakuepusha na roho ya uovu. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, utakuepusha na mikoro na majangili wanaokuja katika maisha yako na kukuja kukunyang'anya. Lakini mkono wa Bwana ukikuepusha na waovu, Bwana asifiwe sana, pesa yako utakula na amani. Ninasema ya kwamba pesa yako utakula kwa amani katika jina la Yesu. Wakati sasa Bwana anakusaidia, wakati Bwana anaweka mkono wake juu yako na kukuepusha na roho ya uovu, hautanyang'anywa. Na mimi nakuondolea roho ya kunyang'anywa, na kuondolea roho ya kunyang'anywa, na kuondolea roho ya mikosi, na kuondolea roho ya mikasa, na kuondolea roho ya kuchoma vitu vyako kwa moto, that it may not grieve me. Kwa nini wewe usikuwe na huzuni? Kama wewe ni mtu ambao unapata vitu vyako, pesa zako zinaingia mikononi, mikono yako imekuwa ni kama barabara kuu, vitu vinaingia mikononi zikipita, lazima utakuwa na huzuni. Pesa zako zitakuwa sandawa, pesa zako zinakuwa za kunyang'anywa. Ukijenga vitu vyako vinaibiwa, ukikamata kitu chako kinapita kwa mikono yako. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, baada ya mkono wa Bwana kuwa juu yako, Bwana akuepushe na roho ya huzuni. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ya Mbezi, kabla hajaomba maombi haya, alikuwa na hiyo roho ya kuibiwa, na akawa yeye ni mtu wa kuheshimika. Sasa unaona ya kwamba wakati wote ambapo uko na hiyo roho ya kunyang'anywa, huzuni lazima ikuwepo. Na kuna watu wengi leo hii maisha yao ni kama hiyo ya Mbezi, maisha yao ni ya kunyang'anywa, maisha yao ni ya kukaliwa. Lakini kama ndugu yako anakuuliza utafanya nini, Bwana asifiwe sana. Na mimi nakuombea leo, Mungu akuepushe na hiyo roho. Bwana akuepushe na roho iliyokukalia na ikakugandamiza na ikakuweka magonjwa na ikakuweka kisirani na ikakuweka mikosi na mikasa, na roho ya kutofanikiwa kama ya Mbezi. Bwana asifiwe sana. Ukionekana mtu ambao wewe unaonekana kama umefaulu, wewe ukionekana mtu ambao ni kama mtu aliyofaulu, kumbe ni maisha yako ni maisha ya kuhangaika, kumbe maisha yako ni maisha ya kukaliwa na kuweza kunyanyaswa na kuonewa. Lakini mchana wa leo Mungu atakuondolea spirit of slavery. Bwana anakuondolea roho ya slavery. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile kitabu cha Mhubiri kinasema, anasema kwamba nikaona maajabu chini ya jua. Wafalme wanatembea bila viatu, wanatembea kwa miguu
lakini watumwa wamekalia farasi. Yanapata kwamba maisha yako, there is an evil diversion. Maisha yako imekuwa diverted. Wale ambao wanafaa kuwa na vitu hawana vitu, yani maisha yako ime exchangewa. Kuna diversion inafanya kazi. Na kuombea leo kila chochote kilicho kundivert leo kitakuachilia. I say there are demons that must surrender in the name of Jesus. Kuna mapepo lazima ikuachilie. Kuna roho lazima ikuachilie. Nyota yako ya kufaulu, nyota yako ya kutawala, nyota yako ya kuwa mtu wa heshima haipatikani. Lakini kuanzia leo ninaenda kukufungua na hiyo kifuniko iliyo juu yako naiondoa katika jina la Yesu. Praise the name of God. Na hapo ndipo nikasema kwamba empowered with broken wings cannot fly. And some of you are listening to this message, you are like a bird with broken wings. You cannot fly. You cannot go anywhere. You cannot rise above where you are. You try. Unajaribingi lakini uwezi faulu. Auwezi ukaruka. Lakini kuanzia leo, may God repair your broken wings. And from today, may you fly higher. May you fly higher. I say somebody today, you're going to fly from today in the name of Jesus. The Bible says, they that wait upon the Lord, they shall mount the mount up with the wings like eagles. Panas Mesana, you shall fly. God is restoring your wings. Every broken wing of your life, kile ambacho shetani amepunja na akasema uwezi kuruka, ninasema kuanzia leo ninakurudishia mabawa yako. Kuanzia leo utaruka. Every evil diversion must come to an end. Maisha yako ni lazima urudishiwe. Na nasema ya kwamba kuna mtu, hata kama uko nyumbani, hata kama uko wapi, mahali popote ulipo, inasema ya kwamba Bwana anakurudishia mabawa yako. Bwana anakurudishia mabawa yako ya kuruka. Kuanzia leo utaruka. And no more limitations. I say no more limitations in the name of Jesus. Kuna watu ambapo wananisikiliza, lakini unafaa kuwa katika nyumba yako, lakini badala ya kuwa kwa nyumba yako, you are just a house girl. I'm telling you the truth today. God is restoring your wings and you shall be able to fly again in the name of Jesus. Ninasema kuanzia leo, pokea mabawa yako, pokea mabawa yako, pokea mabawa yako katika jina la Yesu Kristo. So wakati ambapo sasa hauwezi hata ukajua, wakati hata uwezi ukajua destiny yako, you live a wasted life. Wakati ambapo uwezi kurealize sababu ya Mungu kukuumba na kukuweka duniani, ina maana you are living a wasted life. And some of you are living a wasted life. Maisha yako imeharibiwa, na kwa chochote kile ambacho unafanya unapata kwamba you are wasted. But today, there is the restoration. The Bible says, I shall restore to you all the years that the locust and the caterpillar and the cankerworms has eaten. May God restore to you. Every year, a year by year, may God restore it. Whatever the devil has taken out of your destiny, out of your life, out of your marriage, out of your business, out of your children, whatever the devil has taken out of your life, may there be restoration in the name of Jesus. Unusual restoration, uncommon favor, and uncommon promotion in the name of Jesus Christ. So, today, my prayer is that God shall anoint you for a turnaround breakthrough. Pana zezana. Yani kuwa leo hii, kuna anointing. Anointing ya kuguzwa. Mina sema, kama ulikuwa unaelekea hivi, the wrong direction, Mungu akugeuza hivi. Praise the name of God. Yani kuwa kuna kugeuza.
Elsa, there shall be a turn around anointing today upon your life. And as you come out of this place, may that anointing rest upon your life. Na kuanzia leo, kila limitation ikaondolewe. Na kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, may you know no barrier. May you know no limitation in the name of Jesus Christ. Anasema ya kwamba leo hata kama shetani amekuwekea zero grazing, today hiyo kamba itakatika. Na nakuambia ikikatika, utaendelea mbele. You shall move to every direction you wish to go in the name of Jesus. Inasema kuanzia leo hiyo roho ya maonevu ni lazima ifike mwisho, ni lazima ikome, na kilio chako kifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. You are watching Deliverance Hour. But Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Bwana Yesu asibiwe. Amen. Majina ni Joseph Maundu. Huduma hii nilikuwa naisikia kwenye radio ATG. Kakuja kwa hii kanisa mara yangu ya kwanza Jumapili yenye imepita. Alafu ikafanyikaje? Sikuwa na kazi. Nilikuwa nimezumbuka sana. Monday hiyo Sunday tukakuja tukaombewa hapa na apostle. Sasa tukaombewa na tukapakwa mafuta, tukaambiwa tuamini. Sasa Monday hiyo Sunday na Monday hiyo mimi nikaamka nikaenda mahali nikapata kazi. Sasa mimi niko kazi na furahia sana. Uko job? Niko job. Majina yako kamili, unaitwa nani? Mimi naitwa Jessica. Jessica. Na nilikuja hapa nikiwa na ugonjwa wa blood pressure. High blood pressure. Ilikuwa imenisumbua miaka nyingi, ilikuwa imefikia point ya kuniletea stroke. Sasa vile uliniombea nikiwa hapa ikaisha kabisa. Stroke. Ilikuwa daktari amekuambia ni nini? Aliniambia imepita kiwango. Sasa mali imefika inaelekea kulete stroke. Daktari alikwambia ilikuwa karibu kuleta stroke? Aliniambia imeenda sana. Kuliko imeenda karibu mara tatu kiwango ya kawaida. Sasa vile nilikuja ukaniombea ikaisha kabisa. Haijawahi rudi tena? Hapana. Iko nomo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. You are watching Deliverance Hour. Mtazamaji, watu wengi hujiuliza, je, vijana wanaweza kuingilia masuala ya uganga wakiwa na umri mdogo? Lakini kujitokeza kwa jamaa huyu wa umri wa chini kuliwashangaza watu wengi na kutupea jawabu ya maswali haya. Ilikuwa ni wakati wa mkesho wa operesheni angamiza roho ya uchawi na uganga katika maisha ya watu wa Mungu, pale ambapo mtumishi wa Mungu aliachilia cheche za moto wa Roho Mtakatifu na kumnasa jamaa huyu. Ya tatu. Tukuo. Unaona nini? Na shida. Kuna dunga. Lakini kilichowashangaza wengi ni ile laini ama idara alikuwa anatamba nayo ya kutenganisha ndoa na kuangusha magari ili muradi azidi kufadhili ufalme wa shetani. Na je, ni mbinu hipi ambayo alitumia kutenganisha ndoa? Kazi ile. Kutenganisha familia. Kutenganisha kana mnasema nini kutenganisha? Kama kuna amani. Kuna kuruga kazi. Hivi ndivyo yeye utekeleza shughuli hii. Chukua pete na kuweka alama ya X. Washiria wakakae jinsi hii alama ilivyo. Upesa mimi unasema? Kama magaro una magaro. Magaro na drana na mjojo kama. Kazi ya pili ni kuangusha magari. Na je, wapi aliangusha magari? Tandora. Aliangusha wapi Tandora? Kwa daraja. Kwa daraja Tandora.
Baada ya ukombozi, pata fursa na kutuelezea kwa undani jinsi alivyotekeleza shughuli hii. Sasa nikiwa kwa nyumba anza naona wasakuja watu wawili watatu. Siku ya kwanza wale kula ikuja. Nikakuta kitu yangu hivi. Ni kwa mkali nikakuta kuna watu wawili. Wakaniambia tumekutuma kwako kutoka Mlolongo. Kwanza nikumbukie wewe Benson nikawaambia hivi. Hii siku kwa na kitu kingine nilikuwa tuta hiyo kitu na kama yai. Nikamwambia na mimi nimejua shida zetu. Nikawaambia shida zao. Hata wewe ulikuwa mkali. Kawaambia hiyo kidole iko hapa kwa mguu. Nilifanya nini? Hii ulikaa kwa majendo ukiwa kwa shamba. Huyo mtu ilikuwa imetuma. Huyo mtu? Yeah. Aiyogaro kwa sana kama gazeti. Hii kitu ilikuwa imetuma wa sproa kwa shusuleni. Akaniazia, nini ngirimbiri, hata kiasi. Ndizo vifaa jamaa huyu alitumia ili kufanikisha shughuli zake, lakini ole wake pamoja na mashetani, kwani kutoka siku hiyo ufalme wa shetani ulishindwa nguvu za Mungu. Lakini saa hii mimi ni nabii. Bwana asifiwe. Goja jeri. Ulikuwa mganga? Mganga wa kweli ama wale makoni? Nilikuwa natamani sana kila siku nasema nitaleta kwa aposto. Unajuanga aposto? Juu hiyo Friday nyingine nilikesha kwa radio. Ukiwa mganga tu. Yeah. Haki hii radio ni nzuri hata kama kama waganga wanasikiza. Are watching Deliverance Hour. You are watching Deliverance Hour. Nipo na vitabu vingi ambazo nimeweza kuandika ambapo unaweza ukatuma ukaweza kunipigia simu au kanitumia pesa zako kwenye M-Pesa kama uko mbali sana, na wewe ambao huwezi kufika kanisani unaweza kunitumia kwenye namba hiyo iko hapo chini kwenye screen yako. Najua kwamba utaenda kupata vitabu vyako. Ukituma wewe uniambie tu uko wapi, nitakutumia, alafu nitakufahamisha kwamba nimekutumia kwenye gari gani. Hata kama uko ngambo nimeshatuma vingi vitabu. Na kwa hivyo wewe ukisha nitumia pesa zako kwenye M-Pesa haitakuwa na tatizo, nitakutumia vitabu vyako mahali popote ulipo. Iko na kitabu ambacho kinaitwa Created to be Fruitful, kitabu kizuri sana ambacho kimesaidia watu wengi ambao wamekuwa na hali ya utasa katika maisha yao na wakaweza kuona Mungu akiwasaidia kupitia yale mafunzo na kanuni zile nimepeana pale. Kuna kingine kinaitwa My Destiny Arrestors Must Die. Pia ni kitabu kizuri ambacho kimesaidia watu wengi sana ambao wamepigwa na nguvu za uchawi na kuweza kufinyiliwa na nguvu za uchawi. Na nikaweza kuonyesha jinsi vile ambavyo wanaweza wakasaidika kuweza kufunja zile ngome za uchawi. Pia kuna kitabu kingine kinaitwa Overcoming Marriage Destroyers. Zile maroho zinaharibu mdoa, na hiyo kitabu nakiita 3-in-1. Ni kitabu ambacho kimeadvise wanarika sana kwa jinsi ya kuingia katika ndoa, na wale ambao kwa kwenye ndoa vile wanaweza kuishi vizuri, na pia wale ambao wana watoto jinsi wanaweza kuwa raise watoto wao katika njia ya kiungu. Pia kuna kingine nakiita Demons Must Surrender. It's also a very powerful book na kimeweza kinaweza kukusaidia sana. Pia kina prayer points zingine kali sana ambao kinaweza kukusaidia sana kuweza kuomba na zile prayer points. Pia kuna kitabu kingine kinaitwa Identifying and Breaking Curses of Your Bloodline. Ni kitabu ambacho kinakusaidia kuweza kuelewa kufunja laana za ukoo zile zinafanya kazi katika maisha yako. You are watching Deliverance Hour. Basi ningelitaka niweze kuomba na wewe
wewe ambao uko pale nyumbani, ambao wewe ni mgonjwa, ambao uko na matatizo, ambao wewe mashetani yamekupiga, ningalitaka kuweza kuomba na wewe. Ningetaka tu unganishe imani yako pamoja na imani yangu, najua kwamba imani yako itazaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia uwezo wako na uponyaji wako katika maisha ya msikilizaji na mtazamaji wangu ambao ametazama ujumbe wa leo. Ninaenda kutangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ameona maushuhuda kwenye runinga yake, ninaenda kutangaza ayo maushuhuda yatakuwa yake katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa hivi ninaachilia uponyaji, ninaachilia ukombozi na ninaachilia promotion yake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mtazamaji wangu, ubarikiwe sana, na hadi wakati mwingine kama huu tutaenda kuwasiliana, tutaenda kuonana, na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Amen. ATG Plundering Hell and Setting the Captive. What do you want to do with Jesus?